Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, waziri wetu wa madini, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Jaji Dr. Elieza Mbuki Feresh, mwanasheria mkuu wa serikali, Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, naibu waziri wa madini, pamoja na waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, ndugu Heri Mahimbali, katibu mkuu Wizara ya Madini, pamoja na makatibu wakuu wote mlioko hapa leo, Mheshimiwa Rose Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote kutoka mikoa mbalimbali mliokuja hapa leo, Mheshimiwa Kirumbe Shaban Ngenda, Mheshimiwa Deus Sangu, Mheshimiwa Nagenjwa Livingstone Kaboyoka, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge ambao mmekuja kuungana na wenzetu wa Wizara ya Madini, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji ndugu yetu Jabir Shekimweli, Mheshimiwa Profesa Davis Mwamfupe, meya wa jiji la Dodoma, Mheshimiwa Alhaji Adam Kimbisa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati za ulinzi na usalama za wilaya ya Dodoma pamoja na mkoa wa Dodoma, mwakilishi wa msajili wa hazina, viongozi wa dini, mwenyekiti wa bodi ya STAMICO, watumishi wote wa STAMICO pamoja na Wizara ya Madini, watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali, Mhandisi Philbert Ruemamu, mwenyekiti wa Chemba ya Madini, ndugu John Bina, rais wa shirikisho la wachimba madini wadogo, mwenyekiti wa TAOMA, ndugu zangu viongozi wa dini, waandishi wa habari, na kwa umuhimu wa pekee MC wetu wa shughuli ya leo mzee Mavunde. Dodoma oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi moja ya kukukaribisha hapa ili kupitia hadhara hii uzungumze na wachimbaji, lakini uweze kuzungumza na Watanzania. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba Mheshimiwa Rais kwa kibali chako unikubalie nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa leo tukiwa wazima. Lakini pili, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kukubali kuja kwenye tukio hili muhimu ambalo wenzetu Wizara ya Madini wameliandaa kwa ajili ya wachimbaji wetu. Mheshimiwa Rais, naomba kwa moyo wa dhati kabisa niwashukuru sana Wizara ya Madini chini ya waziri machachari, waziri wa madini Mheshimiwa Anton Peter Mavunde. Mheshimiwa Rais, mimi hawa watu wamezoea kunisikia kwa miaka mingi. Sasa hivi umewaletea si tu waziri mchapakazi, lakini waziri mbunifu. Mimi nimekaa na hawa watu Mheshimiwa Rais, sikuwahi hata kubuni wapendeze namna gani. Nilivyoingia leo humu nikashangaa. Kwa kweli ubunifu wa Mheshimiwa Waziri ni wa kupigiwa mfano na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini kuthibitisha kuwa wachimbaji unawapenda Mheshimiwa Rais, umewapa waziri anayejua kazi yake, waziri anayejua cha kufanya, waziri msikivu, tena waziri ambaye yeye mwenyewe ni zao la wachimbaji wadogo. Anawajua wachimbaji wadogo, anajua azungumze nao vipi, lakini muhimu zaidi anatatua shida zao. Mheshimiwa Rais, umewabadilishia santuri wachimbaji. Kwa mara ya kwanza wamepata waziri ambaye pamoja na kujua Kiswahili na Kiingereza anajua na Kilatini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Mavunde, na wachimbaji wote wamempokea, na ningeomba wachimbaji wetu wote tuendelee kumunga mkono waziri wetu, tumpe ushirikiano kwenye kazi zake. Ana maono makubwa, Vision 2030,
madini ni maisha na utajiri, ni lazima vision hii iweze kutimia mkimpa ushirikiano. Mheshimiwa Rais, nilitaka nimalizie moja la mwisho. Mheshimiwa Mavunde amezungumza kuwa mambo mengi ameyafanya na amesema kuna msingi umewekwa. Nataka nikiri mbele yako Mheshimiwa Rais kwamba haya yote yaliyotokea hayakufanywa na Doto Biteko, yamefanywa chini ya maelekezo yako. Na nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri wa Madini, salama yake na kazi yake, msikilize Mheshimiwa Rais atakachokuelekeza. Wasaidie wachimbaji wake kama unavyofanya. Na mimi nataka nikuhakikishie kila aina ya ubunifu utakao kuwa nao, na mimi nilipata bahati hiyo, Mheshimiwa Rais wakati wote atakupa nafasi ya kufanya kazi yako. Na mimi kwa sababu nakufahamu Mheshimiwa Waziri, imani yangu ni kwamba baada ya muda vision hii uliyokuja nayo tutaiona ikitokea. Mheshimiwa Rais, nafahamu watu hawa kiu yao kubwa ni kukusikiliza wewe, na mimi nisingependa kuchukua muda mrefu kusema. Niwaombe sana viongozi wote wa serikali tulioko hapa, mawaziri wenzangu tulioko hapa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais atakapokuja hapa tuchukue kalamu na karatasi, tuchukue maelekezo yake, tukayafanyie kazi. Mheshimiwa Rais angependa utulivu kwenye sekta ya madini, basi twende tukasimamie kwa haki na tuweze kuwasaidia wachimbaji wetu waweze kuwa na tija. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, sasa ni kuombe uzungumze na wachimbaji na kupitia hadhara hii kuzungumza na Watanzania. Karibu sana Mheshimiwa Rais.